Habari, kwa jina naitwa Diana Morris kutoka katika kampuni Edukea. Leo mtakuwa nami katika somo la uraia na maadili, na katika mada isemayo kupenda na kujivunia shule yako. Katika mada hii tutaweza kuangalia ni mambo gani ambayo wanafunzi watakao kushiriki katika kuleta maendeleo ya shule yake. Kwa kwanza, na kwa tunasema kuwa kushiriki katika kuleta maendeleo ya shule yake, wanafunzi wanaweza kushiriki kuleta maendeleo ya shule yake kwa kufanya yafuatayo. Katika mada hii ya kupenda na kujivunia shule yako, tunaweza kuangalia ni kwa jinsi gani mwanafunzi ataweza kufanya au ataweza kujishughulisha au kushiriki katika shughuli ambazo zitapelekea kuweza kuleta maendeleo katika shule yake. Kwa kwanza, na kitu cha kwanza naomba kwamba kulinda mali za shule kama vile vitabu, madarasa, vyoo na ofisi za walimu. Tuna kwamba wajibu wa kwanza mwanafunzi ili kuweza kuleta maendeleo katika shule yake, wajibu wake wa kwanza kama mwanafunzi ni kuweza kulinda mali za shule kama vile vitabu, madarasa, vyoo na ofisi za walimu. Tukawa tunaona katika shule zetu kuna viranja ambao husika na ofisi za walimu na kuweza kuzifanyia safi au kuweza kuzifunga. Pia madarasa ambayo unasomea na viongozi wa madarasa, vyoo na vitabu, ili kuweza kuendesha kuweza kushika kuleta maendeleo katika shule. Samani na vifaa vya kufanyia usafi kama vile majembe fyekeo, mapipa ya kuhifadhia taka na fagio. Hizi ni miongoni mwa vitu ambavyo mwanafunzi anatakiwa kuweza kusimamia ili kuweza kuleta maendeleo katika shule yake. Vile vile tunaona kwamba mwanafunzi anapaswa kushiriki kufanya usafi wa mazingira ya shule. Ili kuweza kuleta maendeleo, mwanafunzi anatakiwa kushiriki katika kufanya usafi wa mazingira ya shule. Hii ni mojawapo ya jukumu la mwanafunzi kuweza kuhakikisha kuwa analetea shule yake maendeleo au sifa nzuri. Anapaswa kuweza kushiriki katika kufanya usafi wa mazingira ya shule, mfano wa kufagia, kufyeka au kusafisha madarasa ambayo wanatumia wao kuweza kujifunzia, pamoja na ofisi za walimu. Kushiriki shughuli za ujenzi wa miundombinu ya shule, kwa mfano kusoma matofali na mchanga na kusafisha eneo au sehemu japo linapojengwa. Pia tuna kwamba wanafunzi wa kushiriki katika kufanya usafi mazingira au kuweza kushiriki katika shughuli mbalimbali za ujenzi ambazo zinaweza kufanyika katika mazingira ya shule, na wanafunzi wa kushiriki katika shughuli za ujenzi wa shule. Kwa mfano, kwa kuweza kusoma matofali, mchanga au maji na kupeka eneo husika ambalo ujenzi huo huweza kufanyika, na pia kuweza kufanya usafi katika maeneo hayo. Pia tunaona kwamba kushiriki kutoa maoni na mapendekezo kwa uongozi wa shule juu ya mambo yanayoweza kuisaidia shule kitaaluma na kijamii. Pia tunaona kwamba wanafunzi pia wakiwa shuleni, ili kuweza kushiriki kuleta maendeleo ya shule yao, wana uhuru au waka kuweza kushiriki katika kutoa maoni na mapendekezo kwa uongozi wa shule juu ya mambo yanayoweza kusaidia shule kitaaluma na kijamii. Kwa mfano, unapotokea kiongozi miongoni mwa wanafunzi na kwenda kushauri serikali au ofisi au utawala uliko shuleni kupitia mwalimu wa taaluma au mwalimu mkuu, kupitia ili kuweza kuleta maendeleo ya kitaaluma ya shuleni, huweza kwenda moja kwa moja kuweza kumshauri mwalimu ni njia zipi za kuzitumia ili kuweza kuinua ufaulu au kuweza kuinua sekta ya taaluma katika shule yao. Mfano, kwa kuweza kufanya mitihani mara kwa mara, mwanafunzi ana uhuru au anaruhusiwa kuweza kushiriki katika kutoa maoni bila kipingamizi yoyote ile. Pia tunaona kwamba mwanafunzi anapaswa kusoma kwa bidii na kufaulu vizuri mitihani ya ndani na nje ya shule kwa lengo la kuitangaza shule. Pia tunaona kwamba kitu kingine ambacho mwanafunzi anataka kushiriki ili kuweza kuleta shule yake sifa nzuri na kuweza kuleta maendeleo katika shule yake ni mwanafunzi kuweza kusoma kwa bidii na kuweza kufaulu mitihani ya nje na ya ndani ya shule ili kuweza kuleta lengo la kuweza kutangaza shule yake. Kwa mfano, tunaona katika shule nyingi, hata shule za mtu binafsi, kuweza kumwachia watoto kuweza kuwafundisha na kuweza kutaka wanafunzi wanapokuwa wanafaulu, wana ule uhuru wa kuweza kutangaza shule zao katika vyombo vya habari ili kuweza kupata wanafunzi wengine.
Kwa pindi wanafunzi wakawa wanafanya vizuri na kuweza kufaulu katika mitihani yao ya nje na hata ndani ya shule, kupelekea kuweza kuitangaza shule ile kwa sifa nzuri, na hiyo pia inaweza kupelekea maendeleo ya shule ile kuweza kukua. Pia tunaweza kuangalia vitu vinavyohitajika kwa ajili ya maendeleo ya shule. Ni vitu gani vinavyohitajika ili kuweza kupata maendeleo katika shule? Moja, tunaweza kuangalia mahitaji muhimu ambayo yanatakiwa yawepo ili kuwezesha shule kufanya vizuri na kupata sifa katika jamii na taifa kwa ujumla. Tunaona kwamba moja ya vitu ambavyo vinahitajika ili kuweza kuleta maendeleo ya shule, tunaona kwamba ili shule inahitaji vitu au mahitaji muhimu ambayo utapelekea kuweza kuleta maendeleo katika shule hiyo. Ya kwanza tunaona kwamba ni chakula. Je, chakula inaweza kupelekaje kuweza kuleta maendeleo katika shule? Tunaona kwamba shule inahitaji chakula ili wafanyakazi na wanafunzi kuwa na afya njema. Tunaona katika shule nyingi za serikali hata za mtu binafsi, chakula hutumika ili wanafunzi waweze kutumia ili kuweza kupata afya njema wakati wapo wanajifunza. Kwa tunaona kwamba kuna wanafunzi wengi ambao kutoka katika maeneo tofauti tofauti na au sehemu mbali na shule. Kwa hiyo kwa tuna huduma ya chakula shuleni, hii inaweza kusaidia wanafunzi na walimu au wafanyakazi katika shule husika ili kuweza kufanya kazi kwa uadilifu na wanafunzi wale kuweza kusoma vizuri. Vyakula ambavyo hitajika ni kama vile mchele, unga, mafuta, vikipatikana, sukari, maharage, utendaji kazi vyema walimu, matunda na wanafunzi na mboga kuimarika kupitia vyakula. Kwa kupitia vyakula hivi ndio tutajua, kwa mfano mafuta, unga, mchele na mengine mengi, haya yote husaidia utendaji kazi wa walimu kuweza kuongezeka. Kwa unapata kile chakula kwa wakati huo, huongeza utendaji kazi wao kuliko kuna walimu wanaenda kufundisha huku bado ana njaa. Kwa hivyo kwa anapata kile chakula, huongeza utendaji kazi wake na pia wanafunzi, na huongeza wanafunzi hata ile hamasa kuweza kuendelea kujifunza pia alipokuwa shuleni. Kitu kingine tunaona kuwa vifaa. Shule inahitaji vifaa mbalimbali vya kufundishia na kujifunzia kama vile vitabu, chaki, manila na karatasi kwa ajili ya kuchapishia mitihani na nyaraka nyingine. Tunaona kwamba kitu kingine ambacho kinahitajika ili kuweza kuleta maendeleo katika shule, tunaona kwamba ni vifaa. Na vifaa hivyo tunaweza kuendelezea kama vile vitabu, chaki, karatasi ambazo kutumia kuweza kutumika kuchapishia mitihani au nyaraka nyingine nyingi. Pia tunaona kwamba shule pia kuhitaji vifaa kama vile vya michezo au vifaa vya kufanyia usafi ambavyo huweza kutumika kwa kuleta maendeleo shuleni. Kwa mfano, vifaa vya usafi ambavyo vinatumika kusaidia utumiwa na wanafunzi kuweza kufanyia usafi katika mazingira yao ya shule ili kuweza kuwa shule yao katika hali ya usafi na unadhifu. Pia vifaa vya michezo ambavyo kupelekea kuweza kuinua au kuibua vipaji mbalimbali vya wanafunzi pia wanapokuwa shuleni. Kitu kingine tunaona kwamba ni kitu kinachohitajika ni maji. Maji ni muhimu kupatikana katika maeneo ya shule, sababu tunajua kwamba katika maeneo ya shule huwa na huduma ya vyombo vinatumiwa na wanafunzi au walimu. Unapokuwa na huduma ya maji, hii inaweza kusaidia kupelekea kuweza kuepukana na magonjwa mbalimbali katika shule au kupelekea kusaidia katika kuandaa chakula. Tunapoona kwamba shule nyingi wanafunzi au wanashauriwa kuweza na chakula ambacho kusaidia walimu au na wanafunzi kuweza kujipatia ili kuweza kufanya kazi zao kwa uadilifu mzuri. Kwa hiyo maji lazima yawe yaweze kutumika kwa ajili ya kuweza kufanyia shughuli za ofisi, chakula au kuweza kutumika katika vyoo. Naona kwamba shule inahitaji maji safi na salama kwa afya ya walimu na wanafunzi na shughuli nyingine za maendeleo. Maji yanahitajika kwa ajili ya kunywa, kupikia, kumwagilia maua, bustani na miti. Pia maji yanahitajika kwa ajili ya shughuli za ujenzi. Tunaona kwamba maji kumbe katika maeneo ya shule ina matumizi mengi kama vile kupikia kama tulivyosema awali, kunywa, kutumia katika kumwagilizia bustani na miti au maua yanapatikana katika shule hiyo. Pia tunaona kwamba inaweza kutumika katika shughuli za ujenzi. Unapokuwa na ujenzi katika eneo la shule na maji yakiwepo pale, husaidia kuweza kuendeleza shughuli ya ujenzi
kuliko kutupuka kunakosekana na maji, weza kukatisha masomo au vipindi vya wanafunzi sana na kuwataka kwenda umbali mrefu kwenda kutafuta maji kwa ajili ya shughuli kama hizo. Kitu kingine tunasema ni umeme. Shule inahitaji umeme kwa ajili ya matumizi mbalimbali. Tunasema kama umeme hutumika na inatajwa katika shule ili kuweza kutumika katika kujisomea. Tunakumbuka kuna watu wengine ambao au kuna wanafunzi ambao hukaa na kujisomea pale shuleni, wanahitaji mwanga wa umeme ili kuweza kuwasaidia kuweza kujisomea. Au tunasema kama kuna vifaa vingine ambavyo inatajwa kutumia umeme katika maeneo ya shule. Kwa sababu kwa kuna kosekana na umeme, hii inapelekea kuweza kukamisha shughuli hizo za ujifunzaji shuleni. Kwa mfano masomo ya sayansi hayahitaji sana kuwepo na nguvu ya umeme ili kuweza kusaidia ufundishaji na kuelewa vizuri kwa wanafunzi. Pia kitu kingine ambacho kupelekea kuelekea maendeleo ya shule tunaona kwamba ni ardhi. Kitu kingine tunaona kwamba baada ya umeme tunakuwa mfano shule inahitaji fedha ili iweze kuchapisha mitihani. Tunaona kwamba kitu kingine kinachotokea katika shule hizo kutoka maendeleo shuleni ni fedha. Lazima shule iweze kuwa na fedha. Na fedha hizi hutumika kuweza kuchapisha mitihani ya wanafunzi. Pia fedha hizi za kutumika kutekeleza shughuli mbalimbali za maendeleo shuleni. Tuseme kwa mfano unapokuwa wanafunzi wanatumia huduma ya chakula shuleni, unapokuwa kuna fedha na kifaa na chakula cha aina fulani kaweza kukosekana shuleni na shuleni hakuna mfuko wote ule unahifadhi hela, hii ndio kupelekea kwa changamoto kubwa ya chakula pa shuleni. Kwa hiyo kuna fedha shuleni itusaidia kutatua matatizo mbalimbali yanaweza kujitokeza shuleni. Au kwa mfano kwa kunatokea ajali ya dharura bila kutegemea, waweza kutumia fedha ambayo patikana pale katika mfuko wa shule kuweza kutatua tatizo hilo kwa haraka zaidi. Pia tunasema kama fedha za kutumika pia katika kununua vifaa vya kufundishia na kujifunzia au pia katika masuala ya ujenzi. Fedha hutumika katika shughuli hizo. Njia za kupata misaada ya kusaidia maendeleo ya shule. Uongozi wa shule wanaweza kubuni njia mbalimbali za kutafuta misaada kutoka kwa wadau wa elimu. Tunaona kwamba ili kuweza kupata msaada kwa kimaendeleo katika shule, uongozi wa shule unaweza kuandaa kubuni njia mbalimbali za kutafuta msaada kwa kutoka kwa wadau wa elimu. Jambo muhimu la kuzingatia katika kutafuta msaada au mchango kutoka kwa wadau ni kufuata sheria. Kama kuna uongozi wa shule ambao wanaandaa nyakati za kutafuta michango kwa ajili ya msaada kwa ajili ya maendeleo ya shule, pia inabidi wafuate sheria katika kufuata misaada hiyo. Moja, tunasema kuwa kodi za michango kwa wadau. Shule au sekta ya shule inaweza kuanzisha kodi za michango kwa wadau. Tunapojua kwamba kuna wadau wa shule wanaohusika na shule mbalimbali, wanapokuwa wanaanzisha kadi za michango kwa wadau, hii inaweza kupelekea kadi za michango kwa wadau wa elimu inaweza kupelekea kuweza kupata fedha ambazo kupelekea kuweza kuendeleza maendeleo ya shule hiyo. Kwa mfano hapo na hapa, uongozi wa shule unaweza kuandaa kadi za michango za kutumia kuomba misaada kwa wadau mbalimbali wa elimu. Kadi hizo unakuwa unazanaa kupewa kwa wadau wa elimu, inawasaidia wenyewe kuweza kuomba michango mbalimbali ambayo itaweza kuwasaidia kuweza kuendeleza maendeleo katika shule yao. Mfano hapo, kwenda kuendeleza ujenzi wa madarasa au vyo, na wakawa hawana kiasi cha fedha, waweza kuandaa kadi za kuweza kuomba michango kutoka kwa wadau mbalimbali wa elimu na kuweza kufanikiwa katika swala hilo. Pia tunasema kuwa kuweza kuanzisha harambee. Kamati pia ya shule au uongozi wa shule unaweza kuanzisha harambee ambayo itaweza kupelekea kuchangiwa kwa ujenzi. Kwa mfano ujenzi wa darasa, hapo kutokea na harambee ya kuomba michango kutoka kwa wadau au kwa jamii kuhusu kuweza kuendeleza ujenzi wa darasa hilo. Hii inaweza kusaidia kupata fedha kiasi na kuweza kupelekea maendeleo
katika shule hiyo kwa kujenga darasa hili. Tuseme kwa harambee, uongozi wa shule unaweza kuandaa harambee kwa ajili ya ujenzi wa madarasa, ofisi na au vyoo vya shule. Unaweza kualikwa viongozi wa serikali, wafanyabiashara na viongozi wa dini ili kuwashiriki kwenye harambee. Kama kwamba hii harambee inaweza kuandaliwa kwa ajili ya ujenzi wa madarasa kama tulivyosema, vyoo au ofisi za elimu, ambao unaweza kualika watu mbalimbali kutoka sehemu tofauti tofauti ili kuweza kushiriki katika kuchangia maendeleo hayo katika shule husika. Pia tunasema kuwa mnada, unaweza kuandaa mnada. Shule inaweza kuandaa mnada, kuandaa mnada wa vitu mbalimbali ambavyo vitauzwa kwa watu. Pia mnada huweza kuandaliwa na shule ili kuweza kuuzwa kwa watu, kuweza kujipatia fedha ambazo zitaweza kuwasaidia wao kama wao kuweza kuendeleza maendeleo yao katika shule. Tumia kwa mfano, shule inapokuwa inajihusisha na shughuli mbalimbali, mfano kilimo au kilimo cha bustani au kilimo cha mazao yote ya nafaka, ambapo wanachukua mazao yao na kuweza kufanya mnada, kuweza kuyauza kwa watu mbalimbali, upelekea kuweza kupata fedha ambazo zitaweza kuwasaidia kuweza kuendeleza maendeleo ya shule yao. Pia tunaona kwamba kitu kingine ni chakula, chakula cha hisani. Uongozi wa shule pia unaweza kukaribisha watu wenye nyadhifa mbalimbali kwenye jamii kama viongozi wa serikali, asasi zilizo za serikali, wafanyabiashara, wakulima na wafugaji, kwa chakula cha hisani. Baada ya kula chakula hicho, wageni hao hualikwa kuchangia fedha na mali kwa ajili ya kukamilisha jambo fulani. Tunaona kwamba pia chakula cha hisani huweza kuandaliwa na uongozi wa shule kwa lengo la kuweza kuitisha mchango kutoka kwa wale wageni ambao watakuwa wamealikwa kuweza kuhudhuria chakula hicho cha hisani ili kuweza kuendeleza maendeleo katika shule hiyo. Pia nyingine tunaona kuwa wadau wa maendeleo ya elimu. Pia kitu kingine ni kushirikisha wadau wa maendeleo ya elimu. Uongozi wa shule pia unaweza kuwashawishi wadau wa maendeleo ya elimu au asasi zisizo za serikali ndani na nje kutoa msaada mbalimbali kwa shule ili kuweza kusaidia katika kuendeleza maendeleo yao katika shule au mikakati yao na mipango yao katika kuendeleza maendeleo ya shule. Kama tulivyosema, mfano wapokuwa wanataka kujenga madarasa au vyoo, wapokuwa na washirikisha wadau wa maendeleo ya elimu, inasaidia pia kupata michango mbalimbali itakayosaidia katika kuendeleza maendeleo yao shuleni. Kitu kingine, kuhamasisha watu kujitolea nguvu kazi. Tunaona kwamba uongozi wa shule pia unaweza kuhamasisha watu kuweza kujitolea ili kuweza kushiriki katika maendeleo ya shule. Mfano, kushirikisha wanajamii kuweza kujitolea katika, mfano sema walikuwa wanataka kujenga vyoo shuleni na kuweza kuhamasisha jamii katika maeneo yale kuweza kujitokeza ili kuweza kushiriki katika shughuli ya ujenzi. Hii inapelekea pia kuweza kupata maendeleo shuleni na kupunguza ile kasi ya utumiaji wa fedha ambayo itakayotumika kuweza kulipa wataalamu watakaotumika katika kujenga vyoo hivyo. Kwa hivyo, kwa wanatumia wanajamii pale wa kuomba na kujitolea kwa nguvu kazi hao na kuweza kutimiza jukumu hilo, pia kuweza kusaidia kupelekea maendeleo katika shule hiyo husika. Kitu kingine tunasema kuwa michango ya hiari. Michango ya hiari, uongozi wa shule pia unaweza kukaribisha watu binafsi kutoa michango ya hiari ili kusaidia shule kumudu uendeshaji wa shughuli za maendeleo. Pia tuna kitu kingine cha uongozi wa shule unaweza kuandaa ili kuweza kupata maendeleo katika shule yao ni kuweza kuandaa michango ya hiari. Kuna watu ambao najua kwamba waweza kujitolea katika kutoa michango yao ya hiari bila kuweza kulazimishwa na mtu yote, ili aweze kuweza kupelekea maendeleo katika shule hiyo. Sasa kusema kuna wengine wanaweza kujitolea, anasema mimi kama naweza kujitolea kufanya kitu fulani katika shule fulani bila ya kuombwa na mtu au bila kushurutishwa na mtu, bali yeye mwenyewe anaweza kujitolea katika shule hiyo ili kuweza kuendeleza maendeleo katika shule hiyo. Na kwa michango hii ya hiari inaweza kuwa fedha taslimu, vifaa vya kufundishia na kujifunzia, chakula, malazi, vifaa vya ujenzi na ukarabati wa miundombinu ya shule.
Hiyo ni baadhi ya michango ya hiari ambao mtu au watu wanaweza kujitolea ili kuweza kukamilisha au kuendeleza maendeleo katika shule hiyo. Mpango kazi wa kujitolea ili kuileta shule maendeleo. Tutaangalia pia kuhusu mpango kazi wa kujitolea ili kuiletea shule maendeleo. Tunakuwa mpango kazi wa kujitolea ni andiko lenye taratibu maalum na jinsi ya kukarabati kwa jinsi ya kuratibu shughuli mbalimbali zinazofanyika bila malipo au kuzalishwa. Tunaona kwamba mpango kazi wa kujitolea ni andiko lenye utaratibu maalum kwa jinsi ya kuratibu shughuli mbalimbali zinazofanyika bila malipo au kulazimishwa. Kwa muda mfupi, yani mwezi mmoja hadi mwaka mmoja au muda mrefu au mwaka miwili au kuendelea, mpango kazi huu kujitolea unahusisha vipengele mbalimbali kama ifuatavyo. Vipengele ambavyo huhusisha mpango kazi wa kujitolea bila malipo ni kama vile malengo, kuweza kuwa na malengo. Malengo hii tunasema kuwa ni tamko la dhamira au dhumuni la kutekeleza jambo. Malengo kama tumeona kuwa tunaambiwa kuwa ni tamko au dhamira au dhumuni la kutekeleza jambo. Kingine ni muda. Hiki ni kipengele kinachoonyesha wakati utakaotumika kufikia lengo lililokusudiwa katika kazi ya kujitolea. Kama tumeona kwamba ni mpango kazi, ni kazi ambayo ni kazi ya kujitolea bila malipo chale. Kwa hiyo lazima tuwe na malengo, kisha tuwe na muda ambao utatumika katika kukamilisha kazi hiyo kwa kujitolea. Pia kingine tunakumba ni mahitaji. Lazima tuwe pia na mahitaji. Kipengele hiki hubainisha watu, vitu au vifaa vitakavyotumika kutekeleza lengo ulilowekea. Kwa mfano, kama unataka kutembelea wagonjwa waliolazwa hospitalini. Pia tunaweza kuambia kwa lazima tuwe pia na mahitaji. Baada ya lengo tukawa na muda, pia lazima kuwe na mahitaji. Mahitaji haya ni vitu vya ambavyo utakusaidia wewe mwenyewe kuweza kutimiza lengo lako kama ulivyojipangia wewe mwenyewe kutaka kulitimiza. Na tukaweza kupewa mfano, kwa unapotaka kwenda kutembelea wagonjwa, lazima uwe na mahitaji ambayo tunaweza kupelekea wagonjwa wale, hauweze kuwa na watu ambao wataweza kusaidia kwenda kuweza kuangalia wagonjwa wale. Pia kingine tunaona kwamba utekelezaji, lazima kuwe na utekelezaji. Hiyo pengele hiki uonesha namna utakavyotekeleza kwa vitendo shughuli za kujitolea. Katika mpango kazi pia lazima kuwepo na utekelezaji ambao unaonesha ni kwa namna gani unaweza kufanya kile kitu ulichotaka kujitolea kukifanya na kwa kiasi gani unaweza kufanikiwa kuweza kufanya utekelezaji huo. Kipengele hiki ni muhimu kwa kuwa hubainisha mkakati wa utekelezaji wa shughuli za kujitolea shuleni. Pia kitu kingine ni tathmini. Lazima tuweza kufanya tathmini. Baada ya utekelezaji, lazima tufanye tathmini. Natasema kwa kazi ya kipengele hiki cha tathmini, wanafunzi pima ni kwa kiwango gani malengo yamefikiwa kulingana na rasilimali na muda uliopangwa. Hapa kwenye tathmini tunaangalia baada ya kufanya utekelezaji wa hilo jambo ambalo walipanga kufanya, tunaweza kutathmini kwa kiasi gani kimeweza kufanikiwa kufanywa katika kipindi gani. Kwa mfano, kama ulipanga kuwasaidia wanafunzi wenzako kufaulu vizuri mitihani shuleni, utapima iwapo lengo limefikiwa ndani ya muda uliopanga. Kwa mfano, kama mwanafunzi ulipanga labda kuweza kusaidia wenzako katika kujisomea au katika kufaulu vizuri mitihani shuleni, baada ya kuweza kuwasaidia na kuweza kufanya mitihani ile ambayo unasema umetekeleza ile jukumu la kufanya ile mitihani, utaweza kufanya tathmini yako kama wewe ili kuweza kuangalia ni kwa namna gani au ni kwa kiwango gani umeweza kufanikiwa katika hatua unataka kufanya kuweza kusaidia wanafunzi wenzako. Baada hapo utaangalia hatua za kuandaa mpango kazi wa kujitolea. Je, ni hatua zipi utakao za kufuata wakati wa kuandaa mpango kazi wa kujitolea? Kwa ili maendeleo ya shuleni, ili kuleta maendeleo ya shuleni kwa shughuli za kujitolea, ni muhimu kuzingatia mambo yafuatayo.
Kwa hiyo tuangalia hatua za kuandaa mpango kazi wa kujitolea kama ifuatavyo. Moja, tunasema kuwa uchambuzi wa mahitaji. Lazima kuwa na uchambuzi wa mahitaji wakati wa kuandaa mpango kazi wa kujitolea. Watu nasema katika hatua hii mwanafunzi huchambua mahitaji muhimu ili kufikia lengo alilokusudia. Uchambuzi wa mahitaji muhimu au uchambuzi wa mahitaji, hii inapelekea mwanafunzi kuweza kuchagua mahitaji yale muhimu atakayotumia katika kufikia lengo lile aliloweza kukusudia. Pia kingine tunasema kuwa ukusanyaji wa taarifa. Lazima kuwa na ukusanyaji wa taarifa. Baada ya kuandaa mahitaji, lazima kuwepo na ukusanyaji wa taarifa ambapo mwanafunzi ili aweze kufikia lengo alilokusudiwa kusudia, utawajibika kukusanya taarifa mbalimbali kutoka kwa wanafunzi wenzako. Ndio kwa mfano tukio mwanafunzi ambaye yeye aliweka lengo la kuweza kuwasaidia wanafunzi wenzake kuweza kufaulu katika mitihani yao. Unapokuwa unafanya kukusanya taarifa kuhusu lile jambo ambalo lilifanya, utapita kwa wanafunzi ya kuweza kukusanya taarifa kutoka kwao kuhusu kile, kuhusu kama unaweza kufanikiwa kuhusu kile ulichokipanga kama wewe kuweza kuwasaidia. Kwa hiyo utapita kwa wanafunzi wako na kuweza kukusanya taarifa kuhusu mafanikio yao, kuhusu mafanikio yao kwa kile ulichokuwa umekiandaa ili kuweza kuwasaidia wao kama wao kuweza kufaulu katika mitihani yao. Walimu wafanya kazi wengine kuhusu namna ya kukabiliana na hali fulani shuleni. Tunaona kwamba wanafunzi huweza kushirikisha walimu wafanya kazi wengine kuhusu namna ya kukabiliana na hali fulani shuleni. Pia kitu kingine tunaona kwamba uandaji wa rasimu ya mpango kazi. Baada ya kuwa umeshafanya taarifa za mpango kazi wako, utaenda kuandaa, utaenda katika hatua nyingine ya uandaji wa rasimu ya mpango kazi. Tena pia katika uandaji wa rasimu ya mpango kazi, katika hatua ya mwanafunzi kuandaa andiko au mapendekezo ambayo anaweza kurekebishwa au kukubaliwa na wanafunzi wenzake au na watu wengine. Tunaona kwamba mwanafunzi baada ya kukusanya taarifa zako, pia hatua nyingine utakayoenda kuifuata ni uandaji wa rasimu ya mpango kazi wako. Baada ya kuwa umeshakusanya taarifa mbalimbali kutoka kwa wanafunzi wenzako kuhusu mpango kazi wako uliokuwa umeuandaa, pia utatakiwa kuandaa rasimu ya mpango kazi wako ili kuweza kutoa mapendekezo au maoni mbalimbali kuhusu mpango kazi wako uliokuwa umeuandaa. Tunapa faida za mpango kazi na kwamba umuhimu wa mpango kazi. Je, mpango kazi una umuhimu gani au una faida gani kwetu na au kwa wanafunzi? Tuma kwa mpango kazi husaidia kubainisha rasilimali zinazohitajika ili kutimiza lengo fulani. Ndio kwa mfano hapo kwa ndapo mpango zako kaweza kufuata hatua na mwisho siku kaenda kukamaliza kwa kuandika. Ukaenda kumalizia kwa kuweza kuandika rasimu ya mpango kazi wako. Hii inapelekea kuweza kutambua au kubainisha mambo mbalimbali yanayohitajika katika kutimiza lengo hilo ambalo uko umelifanyia au uko umeandalia mpango kazi wako. Pia baada ya hapo utaangalia kuwa pia mpango kazi husaidia kuratibu kazi zilizopangwa kufanywa kwa wakati na kwa ustadi wa hali ya juu. Pia tunaona kwamba mpango kazi, faida nyingine ya mpango kazi au muhimu mwingine wa mpango kazi ni kwamba mpango kazi unasaidia kuratibu kazi zilizopangwa kufanyika kwa wakati na kwa ustadi wa hali ya juu. Hapa ndipo unapokuwa unafanya umeandaa mpango kazi wako, kuweza kufuatilia mpaka mwisho ndio utakuwa unaandaa rasimu. Hii inakupelekea kuweza kujua ni kwa kiasi gani, kwa ustadi gani au kiwango gani umeweza kufanikiwa katika kuandaa mpango kazi wako. Vile vile mpango kazi hurahisisha kufikisha malengo yaliyowekwa kwa muda uliopangwa na kwa gharama nafuu. Tunaona kwamba faida nyingine au muhimu mwingine wa mpango kazi ni kwamba unarahisisha kufikisha malengo yaliyowekwa kwa muda uliopangwa na kwa gharama nafuu. Leo tuchukue mfano kwa mwanafunzi au mwalimu ambaye anatekeleza mpango kazi wake kuweza kusaidia wanafunzi kuweza kufanya vizuri katika masomo yao, na baadaye kuweza kuhitimisha mpango kazi wake kuandika rasimu ambayo inaweza kupeleka kutoa maoni au pendekezo mbalimbali ni kitu gani kifanyike ili wanafunzi wale waweze kufanya vizuri katika masomo yao. Hii inaweza kupelekea
inaweza kupelekea kutimiza au kufikia katika lengo hilo ambalo umejiwekea kwa haraka na kwa gharama nafuu. Aidha, kukutana na wakati mwanafunzi atabaini